Ni Ferguson Rotich na bingwa wa chipukizi Kipyegon Bet wataiongoza timu ya Kenya ambayo itashiriki katika makala ya mwaka huu ya mbio za kupokezana vijiti yatakayoandaliwa nchini Bahamas. Vilevile Kenya itakosa kushiriki katika kitengo cha mita 400 baada ya timu hiyo kukosa kutimiza muda uliowekwa. Wanariadha 28 watawakilisha Kenya kwenye makala ya mwaka huu ya mashindano ya mbio za kupokezana vijiti yatakayoandaliwa nchini Bahamas. Ferguson Rotich atakuwa akiongoza wenzake kwenye mbio za mita 800 kupokezana vijiti huku akisaka ubingwa wa mwaka huu. Rotich alishiriki mbio za mwaka wa 2014 ambapo Kenya ilitua nishani ya dhahabu. Nyota huyo ni miongoni mwa wanariadha ambao waliandikisha matokeo ya kuridhisha kwenye mashindano ya mchujo yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Beth Kipyegon, Alfred Kipketer, Cornelius Tuwei na Timothy Kitum pia watashiriki mbio hizo za mita 800. Hii timu yenye imechaguliwa leo ama yenye itachaguliwa leo iko strong juu kila mtu ameng'ang'ana vile alivyokuwa anaweza. Naona form yangu this time niko sawa. Vile nime anza mazoezi yangu sikuwa nimeanza kama last year vile. Sikuwa nimeload sana. Yaani this year naona progression yangu nimeanza vizuri. Timu ya kinadada inawajumuisha Emily Cherotich, Sylvia Chesebe, Mary Kuria, Iglena Lianya na Josephine Chelagat. Kenya haitashiriki kwenye mbio za mita 400 za kupokezana vijiti baada ya kukosa kutimiza muda uliohitajika. Je, Kenya ilikuwa na nafasi ya kufuzu? Regulation also says they cannot qualify on their own. There must be not less than two foreign teams coming. But unfortunately, within the last minute, they said that they are not coming. Kenya itashiriki katika vitengo sita ikiwemo mita 200 na mita 800 kwa wanaume na wanawake, mita 400 kwa wanawake pekee na pia mbio za mchanganyiko. Robinson Okenye, KTN Michezo. Thank you very much.